ba bua nipandongo sikule ndongo ngumu usukule nazo sizokote hizo ukule nazo sizokote usukule usukule nazo usukule nazo sizokote aka jamaa mimi nganga la kusema sharti naona bana sukula zikumba haswa mambo ngwa naona sukule kuna mwankicheshi kushogwazimu lakini wewe ya aba mshogwazimu mimi kushogwazimu wewe ule kule na jisi robo kijio maana hizi nazi robo kijio ha ukila siku analisha shemegi puchu leo kusharufukiwa kijinazi hicho cha kifisidi ama kweli mfinyazi ulia gani hao mtoto mdogo kuna kujitia kwa shiriki ndaki kujibabilia moto maana kujibabilia moto kumwambia Mungu nchoma shakwa tayari halafu na kwa jinga wenu wewe na huyo jinga mwezio hii na mungu anakaa kaza Qurani nsukule hiyo si Qurani hiyo ndawa nsukule dawa dawa njeje hivyo umesikuo boy aba wewe kama unataka kukopolewa halafu baba kitu chengine mimi na hizi kama si wewe basi itakuwa ni huyo jinga mwezio mmoja kati ndio wangu sema sharti maana mara nyingi ukienda kwa ganga ukipoa nazo vunje njia panda basi uambo utapenda kijikuku hivi kwa pembe nikitabaruku lakini unachatupa kwa macho sana chakaza sasa au ukificha kuku huyo vipi wewe yeah. Nasi nakwenda kopa makuku kuku huyo vipi kuku yako kali umfanyia nani ah kuku kwa nini aga mimi kwanza si yangu si hataki si ajui na wala hani husu ona ni husu mtizama ona ni husu kwa kimecho na mimi jabu utakuwa nalo haya baba nakushukuru si hapa unisaidia leo asante wali wanda huku nda rudi shalipata nilikuwa nakitafuta arabu nilikuwa nasahau si uende zako kushaziokota ah sije leo afikiri kwani nakuletea tena hizi ah ngikuuliza hivi ah nisikilize kwanza ngikuuliza hivi na kesho itakuwa ni asubuhi ya mapema na itakuwa ni hapa hapa au vipi au ona labda kama sehemu ipi upeni pawazi na tafute sehemu hapa huko pembeni mimi kichwa asubuhi nje nzichukue ukijaliwa maana swali ngo mungu ukipata haraka basi hatuna nazi na tukipata nazi basi hatuna njia lakini leo si haba nakushukuru ba haya mtakuja onana na kesho Allah akubia afya njema asubuhi mapema Yama, leo napata, napatwa.